Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kienzile, mbunge wa jimbo la Mufindi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inatambua umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kulinda vyanzo vya maji kwenye maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo chanzo cha mto Lito Ruha kilichopo kwenye shamba la miti la Sao Hill. Mto huo ni chanzo cha maji kwa wananchi wa mji wa Iringa na viunga vyake, na unatumika kwa shughuli za uzalishaji umeme, ufugaji na kilimo. Jitihada mbalimbali za kutunza vyanzo hivyo zinaendelea, ikiwemo kuanzisha jumuiya nne za watumia maji wilaya ya Mfindi, Kilolo na Iringa, kutoa elimu ya uhifadhi wa vyanzo na kutekeleza programu ya kupanda miti rafiki na maji, ambapo miti 3,000 imepandwa katika halmashauri hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha Wizara inaandaa mpango wa uhifadhi wa vidakio kwa mwaka 21 hadi 35. Kwa kupitia mpango huo, katika mwaka wa fedha 23-24, serikali imepanga kuweka alama ya mipaka ya kudumu katika chanzo cha mto Lito Ruha ndani ya shamba la miti la Sao Hill, kuweka mabango yenye jumbe za katazo za shughuli za kibinadamu katika chanzo cha uhifadhi wa chanzo, kupanda miti rafiki na maji, kutoa elimu kuhusu umuhimu wa uhifadhi endelevu wa vyanzo vya maji na mazingira, na kuajiri walinzi wa kulinda vyanzo vya maji kwenye shamba hilo, hususani kwenye maeneo yenye uharibifu. Mheshimiwa Kienzile. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Na maswali mawili madogo ya nyongeza. Moja, kwa kuwa wananchi wa Mfindi Kusini wameamua kuwa na shughuli mbalimbali mbadala ili wasikate miti na kuharibu vyanzo vya maji, je, serikali iko tayari sasa kuwaunga mkono na itaanza lini kuchimba mabwawa ili waweze kufanya shughuli zingine mbadala kama za uvuvi katika eneo la Mfindi Kusini? Lakini namba mbili, kwa kuzingatia unyeti na uzito na umuhimu mkubwa wa mto Ruaha kwa taifa letu, je, serikali iko tayari kufanya elimu kwenye mamlaka za serikali za mitaa ili itoe fursa kwa wananchi kujua pengine umuhimu wa kuhifadhi mto huo? Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa David Kihenzile kama ifuatavyo. Kuhusiana na uchimbaji wa mabwawa katika maeneo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge, kwanza nikupongeze kwa sababu ulishiriki katika hili kuona kwamba tafiti inakamilika, na kupitia bodi ya maji ya bonde la mto Rufiji tafiti ile Mheshimiwa mbunge imeshakamilika, na tunatarajia mwaka ujao wa fedha tuweze kuchimba mabwawa maeneo yale ambayo tunaona yatakuwa ni msaada kwa wananchi. Lakini vile vile kwa swala la fedha kwa ajili ya kuendeleza semina mbalimbali, kutoa elimu kwa jamii, kama ilivyojibu kwenye jimbo langu la msingi Mheshimiwa mbunge, tayari sisi kama wizara tumeanza kutoa elimu kwa hasa viongozi wa vyombo vya watumia maji, lakini sasa hivi tutakwenda zaidi kwa viongozi na makundi mbalimbali, na jukumu hili litatekelezwa na bonde la Rufiji. Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo, Mheshimiwa Kimei, Dr. Kimei. Swali la Mheshimiwa Dr. Charles Steven Kimei, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mito ya Goha, Rau na Deu inapitisha maji kiasi cha lita 1,300,310 kwa sekunde, sawa na mita za ujazo 2,267,940.21 kwa siku, ambapo mto Rau ni lita 98,000 kwa sekunde, mto Deu lita 3,100 kwa sekunde, na mtogona ni lita 2,210 kwa sekunde. Mita hiyo hupeleka maji yake katika mto Ruvu na hatimaye kufika katika bwawa la nyumba ya Mungu.
Serikali kupitia bodi ya maji bonde la Pangani imeshafanya upembuzi wa awali na kubaini kuwa sehemu ya maji ya mito hiyo haifiki kwa wakati kwenye bwawa la nyumba ya Mungu na badala yake usambaa na kuacha mkondo wake na kuathiri wananchi kandokando ya mito hiyo ikiwemo vijiji vya Chekereni na Kileo kupitia mtogoa maeneo ya majengo Msaranga Mabogini Oria Ngasini Mandakamnono yanayoathiriwa na mtorau. Na vijiji vya Mongalia, Soko, Ngaseni na Kiterini huathiriwa pia kupitia mtodehu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu kubwa ya maji ya mito hiyo kusambaa ni kutokana na kuharibia kwa kingo za mito usika katika maeneo ya tambarare. Kuna kusababisha maji kutoka katika mikondo yake na kusambaa katika maeneo yanayoishi wananchi. Serikali imeanza kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na ufukuaji wa mikondo ya mito katika baadhi ya maeneo korofi ya mito hiyo na kazi ya ufukuaji itaendelea katika mwaka wa fedha 2023-2024 mpaka itakapokamilika. Aidha bonde la Pangani linafanya tathmini kwenye maeneo yanayopitiwa na mito hiyo ili kubaini kama kuna uwezekano wa kujenga mabwawa bila kuathiri upatikanaji wa maji katika bwawa la nyumba ya Mungu ambalo linatumika katika shughuli nyingi za kijamii na kiuchumi. Dr. Kimei. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri na yenye tija. Naomba niulize maswali mawili madogo. Kwenye jimbo la Vunjo tuna mabwawa mawili, moja inaitwa Urenga katika kata ya Kiruvunjo Mashariki na nyingine ni Koresa kata ya Kiruvunjo Kusini. Je, yameharibika sana sasa hivi na kama vile hayapo. Kwa hiyo tunataka nijue kama waziri atakubali kutembelea eneo hili na kuyaona haya mabwawa ili aone kama watafanya nini kuyakarabati. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali itatoa kauli gani kuhusu ukamilishaji wa miradi iliyoanza mwaka juzi kule Mamba Kaskazini na Kusini, Mwika Kaskazini na Kusini na Marangu Mashariki na Magharibi? Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Charles Kimei kama ifuatavyo. Kutembelea mabwawa ambayo kwa sasa hayafanyi vizuri, Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuahidi baada ya bunge hili tutakwenda kuyatembelea na kuona nini kinaweza kufanyika kupitia wataalamu wetu. Na kuhusiana kukamilisha miradi, Mheshimiwa Mbunge, pia hili tutakapokuwa tunatembelea tutaona kwa nini miradi haijakamilika kwa wakati na kuhakikishia tutahakikisha inakamilika ili wananchi waweze kupata huduma. Sante.